Wangapi wanakaribisha baba? Haya. Haya. Kutapa we. Kutapa we. Wazijana we. Wamama hai. Tumefika. Tumefika, tumechelewa. Lakini walisema kawia ufike. Tumefika. Muna furaha. Nimerudi tena kutangaza ya kwamba sasa frimbi imepigwa. Frimbi imepigwa. Michuano imeanza. Si mpira imeanza? Sivyo? Wanachungwa na wanazimio pande hii. Wale wengine watangatanga na sijui uda na sijui dini hiyo takataka yote ngambo ile nyingine. Unajua namna hiyo? Tunasema leo ni leo, msema kesho ni? Sasa juu tumetangaza mwanzo wa mapinduzi ya tatu ya taifa la Kenya. Mapinduzi ya kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi. Ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mama mko tayari? Hii ni ziara ambaye si baba anataka kutembea na nyinyi. Baba endelee, siendelee. Endelee, siendelee. Endelee, siendelee. Niko hapa na jeshi ya pwani hapa. Jamidari yangu ya kwanza ni Ali Hassan Joho. Tuko hapa vile vile na hapa hapa Kilifi bwana Gideon Maitha. Gideon Maitha, tuko hapa tuko hapa vile vile na bwana Suleiman Shabal, simemjua eh. Tuko hapa na Ken Chonga. Najua mjumbe wa kijana yangu mjini hapo. Sasa tuko hapa na bwana Justice ambaye ni senator Mazayo. Na vile vile niko hapa na mama Gertrude Mbeyu. Sawa sawa. Sawa. Sasa ujumbe ni mmoja peke yake. Sisi tunataka kuleta ukombozi hapa. Lakini kwanza nataka kuambia nyinyi hapa wanamtupa. Kuna jamaa mmoja ambaye ameniudhi kabisa. Yule jamaa nilimpata kama ni kijana. Nikashika mkono yake. Nikampeleka kule Magarini. Nikasema huyo kijana anatosha. Baraka alipoingia katika bunge nikaweka yeye waziri Afrika Mashariki, baadaye nikaweka yeye waziri wa uvuvi na viwanda. Akafanya hapo baada ya miaka mitano tukaleta